Jepusheni na marafiki wasiomjua Mungu ili wasiwashawishi mkaja kwa kiroho wala kuna ushirika kati ya giza na nuru maana lijapo giza nuru toweka ghafla. Jepusheni na marafiki wasiomjua Mungu ili wasiwashawishi mkaja kwa kiroho wala kuna ushirika kati ya giza na nuru maana lijapo giza nuru toweka ghafla. Sivema kwetu wa Kristo uishi kama vile tunavyotaka maana Yesu amesha tunua kwa damu ya thamani tuwe wake. Sivema kwetu wa Kristo uishi kama vile tunavyotaka aliyoteswa pale msalabani. Unaona ni jinsi gani wokovu ni wa thamani sana kwako. Matendo yetu yasipingane na neno la Mungu. Kumbukeni kwamba mchungaji wetu ni Kristo. Yatupasa kusikiliza maagizo yake hatuwezi fika. Matendo yetu yasipingane na neno la Mungu. Kumbukeni kwamba mchungaji wetu ni Kristo. Sisi yatupasa kusikiliza maagizo yake maana bila yeye hatuwezi fika. Amekuja kwetu kama ili tuweze kumpata maana ndiyo njia hadi ili waliotoka wasirudi tena Misri. Amekuja kwetu kama roho tumtafute sote ili tuweze kumpata maana ndiyo njia hadi waliotoka wasirudi tena Misri. Haleluya. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji wa kufanya uitwe Mkristo tu ila ubatizo wa roho wa kuingia katika Kristo utafuta huo ili Yesu awe ndani yako utapata nguvu na kumshinda yule mwovu. Ubatizo wa maji wa kufanya uitwe Mkristo tu ila ubatizo wa roho wa kuingiza ndani ya Kristo mwenyewe utafute huo ili Yesu awe ndani utapata nguvu na kumshinda yule mwovu. Amekuja kwetu kama roho tumtafute sote ili tuweze kumpata maana ndiyo njia hadi ili waliotoka wasirudi tena Misri. Amekuja, amekuja kwetu kama roho tumtafute sote, tumtafute sote ili tuweze kumpata maana hiyo ni njia hadi ili waliotoka wasirudi tena Misri. Amekuja Bwana, tumtafute sote, tumtafute sote ili
ili tuweze kumpata. Maana hiyo si ahadi, ili waliotoka wasirudi tena.